Yesu nifanyie nafasi, niketishe. Baba nifanyie nafasi, nami Bwana niketishe. Wewe nifanyie nafasi, Baba niketishe. Mwanao nifanyie nafasi, na mimi Bwana niketishe. Mahali pa heshima Bwana, mahali pa furaha sana, mahali pa amani tele, niketishe Bwana. Maana nimechoka kulia, nimechoka maumivu moyoni, nimechoka kusema manyanyaso mahali hapa Bwana, nimepachoka. Yesu niketishe kama Danieli ulivyomketisha Babeli. Yesu niketishe kama Daudi mahali pa utukufu na heshima, wakuone wewe, wakujue wewe. Amen. Ni maombi ambayo Mungu anaenda kukuketisha mahali pa furaha, mahali pa heshima, mahali pa amani tena, mahali pa kicheko. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba vitu vyote na ulimwengu wote ni mali ya Bwana. Hagai 2:8 anasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Haleluya. Na Mungu katika Samueli ile 1, Samueli wa kwanza ile 2:8-7 anasema Mungu ndiye anayeinua na Mungu ndiye anayeshusha. Haleluya. Kwa Mungu ndiye anayemketisha mtu kwenye nafasi, na Mungu huyo ndiye anayemshusha mtu na kumketisha mwingine. Haleluya. Naomba nikubariki siku ya leo. Naomba nikuombee. Haleluya. Nasikia moyoni kukuombea ili Mungu akuketishe mahali pa heshima, mahali pa furaha, mahali pa amani. Haleluya. Nikuombee kitu kimoja ambacho yamkini hujui nini maana ya maombi. Maombi maana yake ni kutravel, ni be transformed, ni kusafiri katika ulimwengu wa roho kutoka kwenye nafasi fulani na kwenda kwenye nafasi nyingine iliyo bora zaidi, before haijadhirika kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa mfano, unapoomba kwa habari ya nafasi, ni lazima uwe na uhakika kwamba ulikuwa umeketi mahali fulani, na wakati unapoomba utajikuta unaomba mpaka umefika mahali unajiona kabisa katika ulimwengu wa roho, nimeketi mahali pa furaha, nimeketi mahali pa utukufu, nimeketi mahali pa heshima, nimeketi mahali pa amani. Sio vitu tu vya kufikirika. Tunasafiri katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Yesu apewe sifa sana. Kwa unapoomba lazima uhakikishe umesafiri kutoka ile eneo lilipokuwa. Kwa mfano, kama ulikuwa unaombea mtoto, lazima uhakikishe umesafiri kutoka mahali pa kuona kwamba hauna mtoto mpaka kwenye kiwango ambacho unakuwa na uhakika, unakuwa na ile reality kabisa kwamba hapa nina mtoto. Narudia tena. Usiombe kana kwamba unamwomba Mungu afanye tu yeye mwenyewe kwa nguvu zake, bali anafanya kwa kadri ya nguvu tendao kazi ndani yetu. Nguvu gani? Nguvu ya imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika. Kwa unapoomba lazima uombe mpaka ufike kwenye reality ya kiroho ambayo inajua kabisa hapa nina uhakika kwamba nimeketi kwenye nafasi fulani. Narudia tena. Unaomba mpaka umeona umeketi kwenye uhakika, kwenye ile reality ya kile ambacho kunataka. Unapoomba, omba mpaka umesafiri kutoka kwenye ile eneo la kwanza kwenda kwenye lile eneo ambalo uitamani kuketi kwenye ulimwengu wa roho. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoomba, hakikisha unapomaliza usijione kama kwamba bado ni yule wa kwanza. Jione umebe transformed,
jioni umesafirishwa kwenda kwenye nafasi nyingine ya kiroho, ambapo kwenye nafasi uta experience yale matokeo ambayo ulikuwa yaomba mbele za Mungu before hata hujayaona. Narudia tena. Unapoomba Mungu akupe mtoto, omba mpaka ufike kwenye kiwango ambacho unajiona kabisa wewe ni mama mtarajiwa. Haleluya. Unapoomba Mungu akupe kazi, unaomba mpaka umefika kwenye point ambayo unaona ile reality, unaona ule uhalisia kiroho, hata kama kimwili hujauona. Yesu asifiwe. Ndio maana wengine anaomba, anaanza kuota tayari ana yale maisha. Kama alikuwa anaomba mume, anaanza kuona mambo ya harusi, mambo ya engagement na mambo mengine. Kwa nini? Tayari umeomba, maana umesafiri kutoka kwenye ile position ya kutokuwa na yale mambo. Kumbuka, tunaposema maombi au tunaposema mtu hivi unavyoniona, kuna namna nipo kwenye ulimwengu wa roho hata kama wewe uniona. Mungu anaponitazama hanioni katika taswira unayonitazama wewe. Ananiona kwenye ile taswira ambayo tayari nimeshakamilishwa. Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alipomtazama Yeremia akamwambia, sikiliza Yeremia, wewe ni nabii wa mataifa hata kama unajiona mtoto. Mungu hakutazami katika ile reality ya sasa. Akikutazama wewe lazima akuone kwenye ile reality ya kiroho. Yesu asifiwe. Kwa tunapoomba, tunaomba kwa lengo la kuingia kwenye ule uhalisia wa kiroho. Adamu, Mungu alipomtazama alimuona, mbona hauko kwenye ile reality ambayo nilikuwa nataka ukae? Akamwambia, uko wapi? Uko kwenye reality gani? Upo sehemu gani? Kwa kuna mtu unanisikiliza majira haya, kwenye ufahamu wako na kwenye roho yako, upo kwenye kazi lakini hauko kazini. Upo mahali pengine. Kwa lazima usiku ya leo uketishwe katika nafasi yako. Kuna mwingine anaweza kama amevaa vizuri, amependezwa na nitazama, lakini kwenye ulimwengu wa roho hauko vile ambavyo mtu anakutazama. Mwingine umeshachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe hata kazi yako manake hauna. Wewe ni maskini hata kama umevaa vizuri. Haleluya. Umefungwa hata kama tunakuona unatembea. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna mahali ambapo Mungu anatuketisha, mahali pa heshima, furaha, amani na baraka tele. Na shetani kwenye ulimwengu wa roho kuna mahali anakuketisha, mahali pa kulia, mahali pa machozi, mahali pa mateso. Sasa leo Roho Mungu amenisukuma nikuombee mahali popote ulipokuwa umekamatwa, ulipokuwa umeketishwa, mahali popote ulipokuwa umeketishwa katika ulimwengu wa roho. Nasema hivi, leo unaenda kutoka hapo. Yesu asifiwe. Naomba urudie maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nimekubali leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba Bwana Yesu, unitoe kila mahali ambapo nilikuwa nimewekwa. Uniondoe kila mahali ambapo nilikuwa nimefichwa. Uniondoe kila mahali ambapo nilikuwa nimewekwa. Sema, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, mahali popote, nafasi yoyote niliyokuwa nimewekwa, mahali popote, eneo lolote niliyokuwa nimewekwa, sehemu yoyote, mahali popote maisha yangu yalipokuwa yamewekwa, kibali changu kilipokuwa kimewekwa, nasema siku ya leo ninatoka hapo, ninaingia katika mahali pa ustawi, ninaingia katika mahali pa uzima, ninaingia katika mahali pa faraja tena. Mungu akamwambia Adamu, uko wapi? Biashara yako iko wapi? Ndoa yako iko wapi? Watoto wako wako wapi? Kwa unaweza ukakuta unajiona hapo upo hapo, lakini watoto wako ishachukuliwa, kazi yako ishachukuliwa, ndoa yako ishachukuliwa. Ninatangaza leo kwa jina na kwa nguvu za Roho wa Bwana, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mahali popote mambo yako yalipokuwa yamechukuliwa, nasema leo yanarejeshwa tena. Ninasema leo unarejeshwa tena. Nasema leo yanarejeshwa tena kwa nguvu za Roho, kwa nguvu za Roho, kwa nguvu za Roho. Ninatangaza unarejeshewa kwa jina la Yesu, yanarejeshwa. Ninakuketisha tena katika ulimwengu wa Roho, katika ulimwengu wa Roho. Ninatangaza ile nuru yang'aa gizani, na hilo giza halikuliweza kwenye zile hali. Akatuketisha katika ulimwengu wa roho pamoja naye. Natangaza siku ya leo, kama alikuwa amekuketisha kwenye makaburi, kama alikuwa amekuketisha mahali pa uharibifu, kama ulikuwa umeketishwa mahali popote pa mikosi na laana, ninatangaza leo ninakuketisha mahali pa uzima. Ninatangaza leo ninakuketisha
kuketisha mahali pa baraka. Ninatangaza leo na kuketisha mahali pa ndoa. Natangaza leo na kuketisha mahali pa ustawi na baraka tele za Yesu Kristo ali hai. Narudia tena. Mahali popote ambapo walikuwa wao wamekuketisha, umeketishwa wapi? Nasema leo ninakurejesha tena kwa nguvu za Roho Bwana, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Bwana. Ninakuketisha leo. Haleluya. Yesu apewe sifa. Naona Bwana Yesu akikuketisha leo. Haleluya. Mahali pa furaha na heshima. Naona Yesu akikuketisha leo. Wewe ambaye ulikuwa umekataliwa, naona Yesu akikuketisha leo mahali pa heshima. Naona Yesu akikuketisha leo mahali pa furaha. Naona Yesu akikuketisha leo mahali pa kicheko. Naona Yesu akikuketisha leo mahali pa uzima. Ninatangaza pokea uzima. Robo shatarama. Nasema mahali popote walipokuwa wamechukua kazi yako na kuikatisha mahali pa mikosi, na kuikatisha na kuifunga minyororo yao ya giza. Ninasema hiyo minyororo naikata kwa nguvu za Roho Bwana, kwa uwezo wa Roho Bwana. Ninakutenga siku leo na kila madhabahu na kila mafatilizo ya adui, na kutenga siku leo. Haleluya. Mungu akamwambia Adamu, uko wapi? Nauliza leo, biashara yako iko wapi? Nauliza leo, uchumi wako uko wapi? Haleluya. Yerabashata. Siku moja kuna mtu nikaa naongea naye. Kaniambia, mtumishi wa Mungu, hali yangu ni mbaya. Kaambia, unafanya kazi wapi? Serikalini. Haleluya. Tena zile ngazi kubwa serikalini. Akaniambia, lakini sioni fedha yangu inapoenda. Haleluya. Kwa kuna mtu uchumi wako umeketishwa katika makaburi, umeketishwa katika uharibifu, umeketishwa katika mikono ya shetani. Unachokipata kinachomoka, kinaondoka. Mchuma letu anachukua. Ninatangaza leo, ninaiketisha kazi yako na kuketisha wewe, naketisha uchumi wako, naketisha maisha yako katika mikono ya Kristo. Ninakuketisha upya. Binti unayenisikiliza, ninakuketisha upya katika Kristo Yesu. Ninakuketisha upya. Kijana unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, ninakuketisha upya katika mikono ya Kristo Yesu. Mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, naomba sana. Unajua unachokiomba? Sikiliza. Haleluya. Maisha ni roho. Haleluya. Maisha yako ni roho. Yanaanzia rohoni. Kama hautaomba, kama kiroho hautatengenezwa vizuri, hata huku mwilini hautaona mafanikio yote. Hakuna mtu asiyeomba. Hata mchawi anaomba. Maana lazima utengeneze upike vitu rohoni, ndipo mwilini unapoona mafanikio. Hata waganga wanaomba. Hakuna siyeomba. Tunatofautiana tu kwamba unaomba katika Mungu gani, unamuomba nani. Sikiliza, namuomba Mungu anayeishi, Mungu ambaye hazuiriki na mipaka. Haijalishi unanisikiliza uko eneo gani, nasema huyu Mungu yuko hapo. Ninatangaza, ikiwa kuna nguvu zozote za giza, leo zinateketezwa, leo zinaharibiwa. Ikiwa ni mizimu, ikiwa ni mapepo, ikiwa ni maroho, ninatangaza moto unashuka, moto unakufunika, moto unakuvaa, moto unakujaa, moto kwa jina la Yesu. Mahali popote nasema walipokuwa wamekuketisha, ninatangaza ule moto, ninatangaza ule moto. Hika mama. Ikiwa ulikuwa umewekwa kwenye majumba, ninateza makomina kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yanapasuka, yanaharibiwa, yananguza, yanateketea. Ninasema kwa jina yika mako. Ikiwa ulikuwa umepewa chochote, kuna roho unatembea naye, kuna spirit unatembea naye katika ulimwengu wa roho. Yamkini uko hapo, lakini pembeni yako kuna roho unatembea nazo. Mama. Natangaza leo, ninazifukuza hizo roho kwa moto wa Roho Bwana, kwa moto wa Roho Bwana. Nazifukuza hizo spirit kwa moto wa Roho Bwana, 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 kwa moto wa Roho Bwana. Sio leo, kila spirit iliyokuwa inafanya kazi kwa maisha yako, nasema naifukuza. Nasema hizo spirit nazifukuza kwa moto. Nasema
moto wa Yesu Kristo, moto wa Bwana, moto wa Yesu Kristo. Ninatangaza zipotee, ninatangaza poteni. Enyi roho, enyi roho, enyi roho. Sikiliza. Haleluya. Kuna spirit haziwezi kukuachia mpaka umeziondolea uhalali. Yesu apewe sifa. Kuna spirit haziwezi kukuachia mpaka umeziondolea uhalali. Tunaondoaje uhalali? Haleluya. Unaweza kunisaidia tunaondoaje uhalali? Ni kwa kumpokea Yesu. Ni kwa kuachilia moyo wako kumwelekea Yesu. Na sio kuelekea vitu vingine vya dunia hii. Haleluya. Naomba unyoshe mkono wako. Sema, Yesu, na ukataa ufalme wa giza na mambo yake yote. Nimekubali kuambatana na wewe Bwana Yesu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naomba nikubariki. Haleluya. Naona Yesu akiwa amekuketisha katika nafasi iliyokuwa unaitamani. Nafasi ya ndoa iliyo njema. Nafasi ya biashara nzuri. Nafasi ya kazi nzuri. Naona Yesu akiwa amekuketisha mahali pa uzao. Haleluya. Hatutafuti uzao mwilini. Uzao uko rohoni. Haleluya. Ndio maana kwenye Biblia, soma Biblia yote. Kabla mtu hajapata mtoto, alimtafuta kwanza rohoni. Aliwasiliana na Mungu, ndipo akampata. Alikommunicate na Mungu. Mariamu alikommunicate na malaika. Sara alikommunicate na Mungu mwenyewe. Hana alikommunicate na Mungu, aliomba. Maana alikuwa anaingia, anawekwa, anaketishwa kwenye nafasi ya uzao. Maombi, maana yake maombi ni kitu ambacho kinakuketisha kwenye nafasi fulani kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu ambaye anaomba ni mshindi kile eneo. Esther alipofahamu siri ya maombi, kwamba maombi sio kuomba kwa kinywa, maombi ni kuketishwa kwenye ulimwengu wa roho, akasema hii vita na Hamani sitoishinda mpaka nimeketi mahali pa roho zaidi kuliko yeye. Akaingia kwenye maombi. Kwa maombi yanakuketisha kwenye position fulani kiroho. Haleluya. Natangaza siku ya leo, Yesu unayemtumikia, nasema amekuketisha na wewe katika ustawi. Nasema huyu Yesu amekuketisha na wewe katika baraka zako. Nasema huyu Yesu amekuketisha mahali pa kicheko. Nasema huyu Yesu amekuketisha mahali pa amani. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukazione baraka za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwalimu Pius Rubina. Ninakupenda. Endelea kufuatilia huduma hii. Mungu akubariki sana.